Komanda, yeah? Wewe huona maneno uendelea katika bunge la wananchi? Hawa vijana wamepewa nafasi kwa social media kutukana mkuu wa nchi, kutukana mdogo wake, kutukana wanawake kutamuka hiyo mambo zao. Kwa nini mnaacha vijana hawa? Watachochea watu tu. Watachochea watu. Hivi wanaona akiongea hapo sijui na rais wa nini hapo hivyo. Hivi wanaona wakiongea hizo mambo ni roho wanaachilia na inaingia kwa watu. Ala. Kusema hiyo maneno wanasema. Hiyo government mimi naomba tu muamke. Oh yes. Watu wanasema wanunuliwe buduki. Ah! Unaona wakianzisha walianza wadogo. Sasa zimekuwa nyingi hizo vikundi. Vikundi ambazo zinatukana rais na hakuna mtu anaongea. Ala. Ala. But how ni kama wanamkosoa rais? Sio ni big deal hapo? Nisikize tu. Okay, sawa. Siku ataitana hautaamini macho yako. Ah! Si wana exercise their freedom of expression. Kuna freedom ya kuongea iko. Thank you for the words so sweet. Sasa mbona unalalamika na umesema iko? Lakini hakuna freedom ya kutaja. Raisi, umutaje kwa madharau hiyo. Hakuna. Hakuna freedom ya kutaja makamu wa raisi. Sasa kwa mtazamo wako ulikuwa unataka wafanyiwe nini? Maduka nasema, uchukue kiboko unyoroshe mtoto. Kama nataka akae siku nyingi. So? I wish Museveni ya kuji hapa. Asimamie 1 month. You are deceiving. Asimame Museveni hapa 1 month. I can't accept that. Uone vile kutaenda. Hey. I wish Moi anaweza akafufuka. Ama roho yake ikaja. It is not possible. Period. Komanda, hao waongeleangi wewe, wanaongeleanga politicians. Mbona hayo mambo ya kukasirisha hivi? Wanachukua picha yangu na mahali ni ubiri, nikaambia watu wawache ujinga. Wanaweka rais ameongea, mimi najibu hivyo. Hao sasa sio wajakaranda, hao ni Memelords. Mtu anachukua kasehemu kangu nimeongea nikihubiria washirika wangu, anakachukua anaweka rais hapo. Anaweka makamu hapo. Anaweka mtu mwingine hapo. Wanaweka. What does it mean? Oh, pole komanda. Tho hii haimaanishi ati wewe umemtukana rais. Na nikachukua buduki. Really? Ya nini? Na mimi nikachukua buduki nikamtafute. Yesu! What did you say? Na mimi nikachukua buduki nikamtafute. Guy, I know how to shoot. Hata nikaogopa na vile nilikuwa nataka pia ni kwa Memelord. Kuntajataja hapo, uta create enmity between me and you. Sita kutaja kwa ubaya hata. Mimi niko 7. Mimi si rika yako. Mimi si madhara kama wewe. Emotional damage. Tafautisha baazi na kunde. Oh my God. Hey God. Na inzi na nyuki. Na inzi na nyuki. Komanda, ni ruhusu tu pia mimi nianze kuzitengeneza. Hapana. Hey! That cannot be. Komanda, mimi sijakuja kwa ubaya. Mimi hata nikapewa dakika 5 mimi na wewe utajua takungoa meno. So niachane nazo. Nimekuambia kama mzee ama kama my friend. Oh my God! Mimi ni mzee. Naweza ambia wewe hii itazaa hii. But watu kutumia juu kwa fani, ndio mwisho wa siku at least mtu apate riski yake. Ninajua. Ala! Ala! Na kama unajua suwaache tu basi. Nataka nifikishe hapo. Chai! Stop nonsense. Me, I'm telling you that. Come again? Stop nonsense. Guys, Komanda amekataa kutumiwa. Tell me what to do in the comment section. Otherwise, let's meet in the next video. Bye bye guys, I love you.